risariba ya ekiswa yinu ya hatu ya hepartinu ngaranjo harimwa ekiswa nimero kati mugaje lo wanake welewa mudri partager video ne kanganyi bano munzo ni wandu watie emu none kabane video ngenda ondro nione kaye connection ke jata wakanga mrumia upon mashats nde wifi munzo ni wandu watie bale emu nione kabanga nunganyi bano ze emu none kanganyi bano Mwenyezi Mungu ajelo waneke welewa, imashababike welewa, wadzadzeke welewa, imakokoke welewa, wanrike welewe video inu wa ipartajo mahala, wabesho wanru wa yangalie nro, wana wajueze nrongo zinu, mdu yaweze atsahe mbebo, hauka yu mengoni mwe hatuari. Yu mengoni mwe hatuari buwa tukufu, mengoni mwe danje, waka watutu wanru watu jopiga, hauka kwa tuanza njopani wasaidi wa wazaya, mraju waka tujopiga, katujopa mbama ele, katujopa mtuzi, katina pihao, wanru waka unjopani mre angala mzadza mrubu ya pihao, mtu asinji ya pani angala mzadza mrubu ya pihao, mre ya saidi ya mzadzahe, mre ya some, yu ambu ilimu lhali. Mraka ujua wadadza hatu wa upiga na kwa agenda shio ni ya usoma za upiga kwa agenda likoli za upiga sha watu soma no wadadza hao wadadza hatu ujua upiga watu soma nema kwa hatu wakaunja wa wasaidia waone ntsukoli na mnefanyi wao waone letra maboli fanyi wao waone biskuti mefanyi wao waone madababu ya fanyi wao waone na mnaitahani wao waone zo pia wadadza hatu wa somongwa piha wa ujua upiga iwa sisi rajaba sa kwa ratu ujua upiga haukakari tungora nto warizaya wadohi ya lejosi wepi hawa woche o wanariha filiga mrarenge buke ngubukine ola kansaru matele ola kansaru interneti ola kansaru mabatani ola ngiharu ma messengeri ola ngiharu ma imo ola ngiharu ma whatsappu zeradiza huwa dadzeri ranzi hata pani kwa tunjia kwa tuwasaidia itongeza kwa tujopi amba hino hata mtuzi kwa tujopiga yemba rongo wa ijuwao deka washindi wa pachai waridi wafanya tijike babu au deka hafanya mbabatani au detoka harenge mbasteki habi hanye mbasteki ila basi bala zirongozi isa, shao muzi sape mba nongo katujua, hauka waranzo wadadza hao, waranze madhomana hao, waranzo wadadza ngo pani, wababaza wasipiha, wadadza hongo wapihao, yeka wende dahon, uwa baba ngo wapihao, uwa baba basandu wapihao malahoni, uwa baba ngo wapihao, uwa baba ndo wapihao, na wumbaba ujo hapiha, hasaidiye mru mshe izo kweli, shayo aibu, mwanamshe wakamili mbaba hao ya huzaya mbaba hao, Faransa baho wa baba ndo wapihao malahoni. Wa baba baso wanaume wa ndo wapihao. Nga wanashi wapihao mkuna wabariki. Shato wa baba wanga wapihao. Wende dagonu parisa mtumbaba. Wa wakatre ventan. Ulumade. Mrumbaba ngo pani. Bala harenge hafaya servisi. Mbaba umrumbaba wa swasandiza. Bala va servisi ngo pani ngo piho. Imwa na mshe wa kenza na 18 ans. Bala ngo salongo anga lotele. Tiai yuhaib. Ti abukutu tambebo. Mwana wa 20 na 15 na 7 ngeho salon. Mbaba hake ya mzaya wa swasandiza. Ya lo retireti. Ya bidi ya le retireti. Ya bidi keba langu repose. Ya bidi keba langu eleshewa. Ya bidi keba la haeleshewa. Ya bidi keba la haeleshewa. Ya bidi keba la mdaza haja mwana hamweleshea. Basi mbaba ndi ujueleshe mwana hae. Alafu rambi ya wonga ranzo rathi. Rambi nga ranzo mbevo. Yumsuiba ilo kafabu watukufu. Narinji ogarimu ekiswa numero kati. Ekisa numero kati irjoka hiwona abasa inu ekisa numero kati ya basa nda inu ya Umar ibn al-Khattabi radhiallahu anhu ekisa numero kati do wakati wa Umar ibn al-Khattab ye 5 ye 4e kisa irtimizipia shilo wakati do wakati Omar ibn Khattab wakati Omar ya lo president Omar ya lo mfaume sarengezo rongo zo wana rongo zo shababi rongo ze malezi abasangari njawa rime madhomana bao ekiswa nge watu shew wakati wa Omar ibn Khattab radhiallahu anhu gabu watoto majeni wazingaro wahibi ngamia ya de jeune wahibi shamo wende wahibi wahibe shamo ila wavole wahibi ye shamo wazingarwa ne madhamana wa mji imadhamana mji wa wazingarwa watoto wala wahibe ngamia wabali wahuja uha Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu ima shefu wa mji ima zefu wa mji wambia Umar ibn al-Khattab watoto majeni wanu nga ukati senki jau waparisiwa wahibi ngamia wahibi shamo wakubali warekonese ukana wahibi ngamia
yabareka huja waje warengewe hukuma waje wapula omhono erangalie wahundre shawir kangwajoka ure mambuda kangwajoka pula muone kangwajoka uro wanudwa hibengamia waje warumiliwa e hukuma subhanallah Umar ibn al-Khattab yatsimrudada Umar yemrujwe dini Umar yatsimjinga Umar yemruwelewe uslam Umar ikajafanya mzaha Umar ikatatsorongwa watoto laba kana mjeri wa bihe na mjeri wa funge bari wa hibingamia oho mafollower wa hibingamia arto wa funga Umar no Umar ikajawarenga wa funga Umar ikajawabiha Umar ikajawapwe mihon Umar hauziso watoto Emana mwaka uhiba ngamia ya wandu za barindi. Manatini mwahiba ngamia ya watu. Watoto wala wamba ya amira al-mu'minin. Ibu Umar amira al-mu'minin. Nahanu nashtagilu inda Hatib ibn Abi Balta'a. Amba ngarifanyo hazi uhashefu fulani wambwa Hatib ibn Abi Balta'a. Arisifanyo hazi arimwezi ungaza hae. Alafunga harirenge na uoshefu wa mji. Armo mjiri liyo uoshefu wa mji. Ngarifanyo hazi uhahe. Ngasina mudabanu wa mezi kajari liba. Ngasi ngaranzoru nrebenru rile. Ngaranzoru rile lo wanru wa shahatu. Ngasi majweni sarilola. Ngaranzoru nrebenru rile. Ngaranzoru nrebenru rijenjau. Alafurende ngarifanyo hazi. Ngartungoli mezi unga za hahe. Yani oshan. Risenda risi puwa ma runku, risi puwa ma lafu, risi fanya tini. Deja nga sinamezi, 2 mwa, 3 mwa, 4 mwa, kajariliba. Alafu watu nga rifu anzaya, watu rihundu ngamia, rihibi ngamia. Umar ibn al-Khattab, radhiallahu anhu, hafanya. Ye muadilifu hafanya. Ye muadilifu hafanya. Ye imamu muadilifu hafanya. Ye dhwamana wakweli hafanya. Ye muhodari hafanya. Ye umari hafanya. Umari hatowa owanru ye masahaba baharaka. Na mwende mwarenge Hatibu ibnu Abi Balta'a ya Jabas. Na mwrenge. Le jeshi la Umar ibn al-Khattab li tolo la kislam. Li roga lende li renge uola shefu wa mji. Yado hambwa Hatibu ibnu Abi Balta'a. Hende harengo haja. Basibo ya haja. Yeza jirindazi. Umar ibn al-Khattabi hamwambiyoka. Watoto wanu waka ufanya hazo hakunga wena mezi kuja waliba. Izo kweli au. Hamba izo kweli shango juu. Hamba tabunga wena mapesa. Ngo ulo. Ngo lalondro. Nga wena mrumushe. Zendongo za honga zendao. Alafuwa nungwa ufanyilao hazi kutina haja nao. Ngo afanyo hazi kutu kontrole kango wena nruwashe. Kutu kontrole ukangwa nzo mrembenru wale. Alafungo juo nguwa uharima krizi na tabu wendata wahibi. Hasibabu ndawebo watuwa liba. Watuwa nikomisha harahao. Watuwa liba. Haizo wendata wahibi. Yavo hukuma. Ngiyo mbili. Weza utoe mapesa ya wabasa. Uwalive. Zenango towe dublu kado mbili. Ea mwano nguwa nikwe haki yao. Ea vili ndawo wawadhulumu watuwa liba wakati wawahao. Wabidi waliwa. Au kamtume sala salama hamba haina ujofanya hazina liwa rahale joto ye majifiri ye jahuma. Rahe jifiri ye jahuma. Avaya harileka yalawa. Avaya harileka ijalawa na veze yaliwa. Aizo veza utema pesa. Ngo walibo, ngo towo kadumbila basa dublu. Walibo mshahara hao, watu waliba. Ngo towo tsena basa ya kadu ya vili. Wa wadhulumu, wa watungeza wenda wahiba. Tibas, nga muhambi yovertisma. Eko watoto wanu wardi wende wahibi tsena. Ejo pula umhono nda webo shefu wa mji wa mbwao Hatib ibn Abi Balta'a. Nga muhambi yonro. Ranzile, utijonde wadungu hazini. Utujenda bo hande hamba bala mkanda mwanshita ko ha Umar ibn al-Khattab ukabongo joka wadunga hazini ngo hazini ngo afanyao walive mishahara hao ya vira Allahu akbar walive omshahara wa vira urditsene ka wadungu wende wahibi wende joja urengwe hukuma ha wishia abi Hatib hadungwe hukuma halibo watoto wala ya hukuma ya hukumlo yende namna ya uislam yende namna hedini yani yabo Usilamu ka ujamba ukamrenda hibi mkate na mhogo ya jeungulo mhono. La, ye daula ye utashi ya wanruhazi. Ye nika wanruhazi. Ye sirikali ye unika nruhazi. Hei ni mruwa fanyamba hazi. Ika mrunge na hazi ngu fanya unrembe nruhali. Henda hibi wakato ye sirikali yo humrenge ya hukuma. Ye sirikali yo humrenge ya disizo. Hanikuwa hazi ngu fanyo.
Sheka kajawanika hazi wa rentungwa la lulanza. O wafanyo hazi. Kwa tuliwa. Mdugu fanyo demuwa na turomuwa. Kajaliwa. Yabu o wako wenda warengwa wende wa nikwe hadi. De mazefu wa wafanyuswe hazi. Eka profesori ngusomeso lise. Profesori ngusomeso harumwa likoli ya sirkali. Ngusomeso kolaji. Tijutijindo kolaji. Na hizo. Kajaliwa. Basi haina ya jofanya emazefu wa hakendo ndo warengwa. Ima ministri wako uliba wandu. Ima direkteri wabidi walive wandu. Ima dhamana wa hezelikolizo wanikwe mapesa. Ima meri wanikwe mapesa. Ima ministri wahe mapesa. Wabidi walive wandu. Watu walive waundo wako unikwe hukma na usilamu. Subhanallah. Subhanallah. Ya amira almu'minina Umar ibn al-Khattab. Maskine kahure jaye zamarlo nizo bu Umar ibn al-Khattab. Yani madhamu waundo wabidi warengwa. Ukawewe bu ministry ngawe na katikati ngoliwa 1000 euro na 2000 euro wola uliwa 100 euro ngena 2 mwaka jaliwa yabo wende unikwe hukuma haukaenda funzu duka la watu na wende watsongeza funza le duka uka ila 100 euro kuja mliwa ila 100 euro ya kushinda haresiste halimba hindu kujaliwa kajaliwa yabo waundo wako unikwe decision waundo wako unikwe hukuma waundo wako unikwe hatua yondo ulawana na usilambu watukufu na rendele yonde kiswa yane esheleze minuti tujogisa eshele mangabu wana kiswa muhimu yanzo mweshie nonono basi kiswa numero 5 ye histoire numero 5 ngarje uharima e numero 5 enda hii e numero 5 mzadza hatu Aisha hakana surno hadohamba umitib Mzadatu Aisha hakana sirno adoparo umitrip. Na mwishili wanakiso wanu. Wanakiso wajisao. Esheleze minuiti batibakisha na 5 minuiti. Ribeze rende haraka. Ili reste 5 minuiti. Ribakisha na dakika ntano. Eshele wanakiso wanu wema. Mwishili wanakiso wanu. Mzadatu Aisha radhiallahu anha. Hakana sirno adoparo umitrip. Sirno ya mzadatu Aisha. Dili na mwamberishie umitrip. Ngamwisha watukufu. Mzumrata pibaleka nga mwisha onro. Umitib. Imanavo mzadze wa manunkanro. Mama wa marash. Mama wa manunkanro. Mama mzadze wa marash. Zadatu Aish. Zabarinda adoporo mzadze wa marash. Hadojitia marash ye zungulia? La. Hadojitia mbaza marash ye zungo ye njarmu mabisini ya uneso kange na marash? No. Haka ujitia marash ye zungulia ya tirowa na ume na uwaparowa na ume harumatobi ya mbina zina? La. Ema na kuporo mzadze marashi zabarinti. Umitui mzadze wa marashi. Zabarinti mzadze wa marashi. Mama wa parfum. Zabarinti. Hauka mzadze hatu Aisha. Eka ungo nzo ya towe swadaka. Eka ungo towe swadaka. Harenge mapesa. Harenge dhahabu. Harenge fedha. Harenge mnaria liwola. Ya mnapauni wola ungo towe. Harenge bahindu ungo towe swadaka. Harenge nguo ungo towe swadaka. Ye urenge mapesa yala. Harenge mamba inruila. Haibaha marash. Ye utenda renge marash. Misk. Harenge mna buara wola, mna riali wola, mafe, hamade mna tijindi nila wana riali wala, mamna enero, kelila, duro, apie sizila. Ye urenga, habaha marash. Harenge nguo ila joka ito wa sadaka. Hende haifua. Haipas. Ila nguo ndo ya towe sadaka abe mru maskini. Ngondo haifua. Hajarengele pasi la hale lila wakaudo pasi wakama pasi ya hale wakumrutu ya sharibu mrungutu ya sharibu harengele pasi lila hatie sharibu halekeza wala mzadzatu Aisha hapasi la nkandu hapasi la nguo yendo ya towe ye marash umitib haitie hailekeza idonu nkandro wanruwa muzisa ya ummina ya ummana Imzadza hatu ezajirindi. Ezajirindi ya urende. Imana utia umarashe zindu zinu na zinu ngondo watowe swadaka ube mdu zabarindi. Imzadza tuwa ishamba. Liani kabla an adoa hadhihi swadaka fiyadi lfakir adohu fiyadi la. Imana nita umarashi. Vanoe swadaka inu vanunga mtendo nitie humhono ni hamgu. Amtende nini ke mwenyezi. Vanu nisitende ni mve mungu. Rahema sikinie janikiwa. Ayuzu abwembe ndrune ndo na nike mgu. Lazima ike njema. Inunkenro. Hawukava nunga mwanzoze ajiri mgu ya nlive.
Yawe kanja ilekezemba hindu ya jisa ya nukandro. Apo mungu kana unikubalia. Na mnyezi mungu hambari mwa Qur'ani ya ukana. Lantanalu lbirra hata tunfiku mima tuhibbu. Mnyezi mungu dabari mwa Qur'ani. Lantanalu lbirra. Kamna ufanya njema zikubaliwa. Kamtofanya njema mungu azikubali. Hata tumfiku mima tuhibun. Mpaka mtowa zila zeroho za hanyu zanzao. Deile roho hawe jibauni hiyo. Utitowe irisao. Utitowe yembi. Urengesha tila nambuha nambuha. Ulirenga wambangwa niko mru. Renga mbe indu joka njema ajibiwe. Yala mapesa yatowe normal. Yatowe mema. Hamba banunga mniko mungu ya nikubali yerangu. Ngene maskini ya jota honkode. Hamba banikati sasteni ya ukamto swadaka. Bala sanga mniko mungu. Alafe maskini ata joka urenga honkode ni. Shabala sati nikamungu ranzi ya nikubali. Nge maskini ya renge honkode. Ya wala zima nilekeze. Alafuona maskini ten. Eka hani kwa ila swadaka. E maskini haombe ya mdada atuwa isha dua. Hamba mguna ubariki, mgo ujazekheri, mgo atuhuliva. Bahi mdada atuwa isha. Ya urdi tena haombe laula maskini dua. Uanruwa shangaye. Subhanallah. Mdada atuwa isha tuwa sadaka. Amba mtu wala marke. Amba mtu wala zintu. Amba mshahula, amba nguo. Ya mruwala mwambe la dua. Wuko mtumi hamba. Eka ure ndu anjema. Kuna ushinda uzilive. Mruwala mwambe za dua mtumi hamba. Amba natakum bimaarufa kafiu. Haina ujo hurenda njema. Mruto mliba zenjema isu. Faila mtajidu matukafiu. Eka kuna ushinda umlibe zenjema ya hurenda. Fadula mruto mbe ladua. Dimana pokosu wa sasi anza rudo mbe ladua. Wanruka wa rende njema rudo wa fumbu. Wukata juzi la juzi nga umranerea. Sasha ya mkoba ya zindu. Na buwe nangali. Alhamdulillah yohe. Mkuna mbarik mianza nizambe ndo shukuri. Nsobu wa sasha. Tsi unruzila nguo za mwanamshe. Mahijabu na nguo za mwanamshe. Tsi uzise mrezi. Na bazi nitu utamania unike mrumsha. Alhamdulillah. Mkuna mbarik ya mnike zakhede. Mnike meshamema na unono raire famiro. Hao. Izo deza usila. Mra urenda njema. Umlibe njema. Kuna ushinda. Mwambele du. Ayuso mzata tuwaisha uzisok. Emana. Uombele wala mruduwa za barindi. Na wewe ndio mrenda zenjema mzazi wetu Aisha ambaye ukana likainatasawa fi du'a wayabqa al-ajru li mzazi wetu Aisha ambaye ukana imana ni mombela wodua bahe hauka hano mbela dua abangutsi mombela dua abonga si sawa ze dua rombeleana alafu ye swadaka yibake baina ya hangu na Mungu basi Allah ya salam ya salama ya salam ibanu kanyi banu watukufu hamba eka hamnika wala maskini e maskini hamombela dua mdada tuisha ba ngurudi haombele maskini duoka na weba homguna unike baraka ya unike jawa na baibo mdada tuisha ya wetske jabidu mombele dua yende yabidi ya hombele wendo mrandezema hamba shabala hanombela dua haundu ajiri bangutsi mombela dua ni hundu ajiri ya bori ombele ya na dua so waili alafe swadaka ibake baina ya hangu na Mungu ya nlibe yende ujuwe za joku nlibe. Shaiwa yisati mtoho harimwe deba. Hanombela duwa timombela rikitase. Aba hati bakishane swadaka oha Mungu wa mlindo Mungu yende ujuwe nlibe yende ujuwe. Yende ujuwe joka hunlibe. Allahu Akbar. Ya salam, ya salam, ya salam. Na mangaliye watukufu ya kiswa njema ya mzaza hatu wa Aisha. Ilirjo unjia uharimwa e kiswa nimero 6 eshelezo wakati. Aizo yonde kiswa numero 5 ilirjo unjia ogharimwa ye kiswa ya numero 6. Au ka ye kaudu anza wangale mna example ya wangere njio harimwa estuari numero 6 wajo parisa bizarre. Bizarije wajo parisa kwa nruwa liyo abasa inrogo hama ndizo kwa tina. Ngabuga walona wa shash show wenji kwa tina. E ya renda mruzema wa mjipia nguwa tingo jua. Mrungu toja hatimbuli ya mrubo bangweni. Mrungu toju leo kabala parosaidiwa. Yedu anzarende mrumzema atema pesa yuverwa verwa yani ngurongo ila diero haivere vere na woyo tinjema mnyezi mungu amba lan tanalu lbirra hata tunfiku mima tuhibbun mtume hamba ukana istainu ala injahi lhawaiji biliktimani fa inna kulli dhi na'mati mahsud na mdo saidi lana haubandaza mbabe kango saidi yemwa na nyuhone bani hako dobu andaza we ficha we siri hauka haina nema yotore mwahusuda. Ututone sauka wende usaidie mwana nyuhe kolaji. Ututone sauka wende usaidie mwana nyuhe mbenruila. Ayuzo mtoba na mdo bwada zambabi pumusaidia wa wananyanyi mwe bwada zambabi. Wale wadisewa. Ayuzo ngojojo parisaba uka mrungu ni kumrudieru. Hata ila diero katui nyongoa. Shabala haivere vere. Gono hadisiyo. Hambie mwana nyuhe rogomhon. Hamnika.
valala mapesa haka utowa swadaka. Eyabu yu swadaka waitowa harohoje. Na mdadatu waisha haka unyongo. Yeyaba hamarash, ya nunkendo, ya lekezi. Vatu sisimura jangu vero ila dieru mrei vere vere. Anibala ya yale madhara. Atangabuwa kufuriziza mtu. Nga watawurenga wafuriza mra. Renga ha mfuriziza. Anibala ila swadaka. Na balangu ni kumungura nzingeo la renge. Ngofurizizo mnyezi mungu. Shawala